My next guest, this guy, the first time I came to Nairobi to look for a job, I didn't know find a job, so I went to Carnival to attend Churchill show, and you know, Big Ted was the host, alikuwa MC. Wanakujanga hapo wanabully watu sana hapo before introduce Churchill. Then one day he came and said that kwa audience kama kuna mtu anajisikia anajua kuchekesha watu, amuke akuje na akanipea microphone, and ever since that day ndio mimi na Masuti hapa Hebrew TV. So ladies and gentlemen, allow me to introduce my friend Mr. Big Ted. Wapi makofi yake? Waza. Kaza karibu. Tuende karege buda. Eh. Hey. Pam pam. Pulo. Buda. Lakini ngoja kidogo. Yes, hivi nene. In style. Hebu shikili hapa. Shikili hapa. Nikuna shemli chuna fanya. Eka kidole hivi nyayo. Hivi. Nyayo. Awako wameniambia. Sende. Hivi ndio inafaa kufanya. Ukiwa home, tuko nafanya hivi unekunja twice. Unezungusha, unatoa. Alafu hii. Ndio unaweka hapa hivi. Okay, okay. Asante. Asante, by the way. Asante. Asante. Asante, asante. Asante, asante. Asante sana. Oh, by the way, mekubinye zawadi. Na ini memblitia zawadi kusabu. Una fight sana wale watu wanaekea watu michele huko Kariakoo tu. So, thanks a lot kwa mchele. Hii ndio mchele inafaa kwa kwa club. This one alone. Alafu yafanye hivi eh. Kuna mtu anasaidia clean up hii place kidogo. Okay. Butita. Butita hai. Kazi yako please. Na nime hata nilikuwa nakungoja sana, unajua. Zania katu mahali hapo kwa. Oh, ini CV. Computer packages. Ini kazi, eh? Mambia toizi tapange vizuri. Toizi. Asante sana. Hivi ndio tunaanza interview, tapadhali. Wewe usha kuja hapa kwa mwalimu wetu. Big Ted, small Ted. Wewe safisha buda. Asante, asante. Kila mtu anangalia na job yake. Asante sana Ted. You look very sharp. Asante sana. Good to see you. Itakuwaje? Jaguar buda. First of all, there is something that I've always wanted to ask you on TV. Yeah. Unapigianga Uhuru simu anashika? Hata sahi. Ashike? Eh. Alafu? Ipaki na mflash. Ana call back? Sindio. Akianga. Anasema? Sahi problem ni vile WhatsApp wameka ile kitu ya ile forwarded from. Yes. Alikuwa anajua mimi ni mfani mbaya kwa sababu nilikuwa kila siku lakini sasa hiyo anajua nimetoka kwa group nyingine. Oh, ma jokes zilikuwa zilijia unamtumia. Ndio. Ma forward. Eh, hey, hapo. Anajua wewe ni ule mzee mnoma. Hai boss, unajua. Na nilikuwa nafinwa kwa nini anakupenda hivyo? Kumbe ni jokes zetu unatumia huko nje. Msijali hivyo ndio wewe. Mambo yanaenda hivyo. Unaona mna picha zangu hapa. Kuna picha zako buda. Safi, safi. Kapoa sana manzi. Hapo